Naam, sasa tuangazie masuala ya kiongozi wa taifa ambapo baada ya kuwasili jijini Apulia huko Italia kwa mkutano wa G7 mwaka 2024 Ijumaa ya jana, Rais William Ruto aliwaambia ulimwengu kuwa Afrika inaendelea kustahimili migogoro mingi ikiwa ni pamoja na vita vilivyosahaulika kwa muda mrefu sana ambavyo vimeangamiza maisha ya watu wengi katika mataifa mbalimbali ya Afrika, huku akiyataka mataifa wanachama wa G7 kusaidia kumaliza migogoro hiyo na kuleta amani. Mkutano wa siku tatu ulileta pamoja mataifa ya Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japani, Uingereza na Marekani ambayo ndio wanachama wa muungano wa G7. Kando ya mikutano hiyo, Ruto alifanya mazungumzo na Papa Francis ambapo alitoa wito wa kukomeshwa kwa haraka kwa ghasia katika sehemu zote za dunia. Ruto akimkumbusha ziara yake papa huyo alipotua ama alipozuru Kenya miaka iliyopita. Rais Ruto pia alikutana na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Waziri Mkuu wa Tunisia Ahmed Hachani.